Mama wa gambo ni mama, lakini ananitesa sana. Shure ni siendi na rarama, kosa sikosa na nitukana. Punguza mateso. Uwe Ashima! Ashima! Edu mtoto jamani! Toka mda wote unakaa tukumbenye ziri tu naote mda wote. Na pulita ewe. Aka koshirani na akafogile nani kule. Chono medeki! Chono medeki kuza! Mwanda azimu moja. Yenu mwanda azimu ya angalia soko mtauka vile. Kama mwanda makabulini. Wawusu nime msana mwini. Kama mwanda makabulini kabulini uko. Mwangalie kwanza sulaki. Tina koma kabisa. Mwanda mtoka mwanyo. Tena ukome kunitazama mwanzo mshoko leo. Mimi ndo mtoki nayo kama wewe. Muone kwanza sura yake kumpauka. Tena nakwambia, wote hapa sasa hivi umalize, uende kadiki chooni kule. Sio nakadaka sarasara tu hapa. Na umalize tena hiyo, fanya haraka tena. Nguruwe wewe. Sasa hivi tena ole wako na ingia ndani. Nikitoka nje, nikute usembe ndo usaiwa vyombo. Mama wa gambo ni mama. Lakini ananitesa sana. Shure ni siendi. Nararama, kosa sikosa na nitukana. Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Baba shoo. Mama vipi? Safi. Vipi maji kichwani? Mama. Sasa hivi mama. Safi. Takasi. Safi sio wewe. Na kama unajua mtoto nguo zake mzee, kwa nini mtoto anachezea maji wakati wewe unajua kabisa kwamba nguo zake mziweka? Nijisahau mume wangu, nisamee kwa hiyo. Sawa, usirudie tena. Sawa. Huyo mtoto. Sawa. Sawa. Kwa fanya utaratibu ili apate nguo za kuvaa. Aweza akashinda vile. Sawa, sawa. Sawa, umeelewa? Sawa. Haina shida mke wangu. Sawa. Sawa. Na nashukuru kunielewa. Hii yule mwanaume, kimtoto mtoto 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 gani? Yeye anahakikisha nyumba tama. Ine yone ya moto. Atanijua vizuri mimi ndo mama wa kambo. Mtoto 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 wangu tini nini na uso. Aende zake. Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Mama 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 Ashiba mwana. Na mama. Na mama amka mapema mpango. Yes to. Marahaba nambie. Safi. Sasa mwanangu, kuna mjana hapa kwenye shule, sisi ni. Basi nikwambie mama. Usiende shule kwanza. Kuna wateja zangu kama watano hivyo mletea oda. Niwapelekee maji kwanza, afu kisha niende shule. Na kuomba mwanangu. Sawa baba. Sasa na kinyonge namna hiyo na wewe. Amu. Sasa. Inaenda mama. Mimi si mama yako nimekutuma? Eh, sawa mama. Wewe mtu akima ngapi pale gari gari na hii? Wewe unje kama maji na unakula hapa. Eh? Usembe pale kanga naenda afu nikwambie. Habari ya kumta mimi mama ukome. Na kama gari kila siku. Mimi si ndio mama yako. Umesikia? Mimi nipo hapa kwa kumstarehesha babako. Sio kinago kama umesikia? Tena koma kwanza na mshoko leo. Nisikusikie. Bwana mwingine. Kama unataka kulia karibia kwenye kabla baba. Mama naenda. Wewe naenda sana. Karibu kwa mama yako atakufuka atakusaidia msaada sio mimi.
Fanya haka tena huko mie. Nyoo, muone sura yake mbaya. Lekea baba kwa mzazi, sio mimi. Mimi ndio leo kwa ya mahaba ya babako, sio wewe nguruwe wewe. Chefu. Mama wa kambo ni mama. Lakini ananitesa sana. Shure nisiendi na rarama. Kosa sikosa na nitukana. Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Mama mama Maji nakuja Maji nakuja Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Mama Vipi mbona kuja wewe? Sasa fulana wangu mimi mama ameniagiza. Amekuagiza mama? Eh, lete maji. Lakini usimda kwenda shule. Ndiyo mimi nasoma. Niko form 1. Lakini nikimaliza kuuza maji inawahi shule chapa. Da. Mama yako huyo. Uko tajiri mngapi? Zote hizo nazo. Ah, sawa. Saidie kidogo. Mama wa kambo ni mama. Lakini ananitesa sana. Shule nisiendi na rarama. Kosa sikosa na nitukana. Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Punguza mateso. Hii dunia ina mwisho. Mama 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 Dogo vipi? Sawa vipi? Fresh? Fresh. Bwa mda shule huu afu na uza maji. Na uza maji bro, maji safi kabisa. Lakini wewe mtoto bado unajua. Hivyo mjomba. Time ya shule hii. Ah shule nitaenda tu. Okay poa, haina noma basi. Nataka uniingizie madumu hayo yote hayo. Ah yote matatu eh? Eh pale. Jamani mama jamani tupeleza nini nyumbani Sio mimi. Wewe nimeleta mama ama sasa tunapata tatima sawa?
Mwenyelewe. Chapi na kama askari yangu. Wai taka, mfukuza tu wako. Paka wewe. Baba. Vipi wewe? Baba askari baba. Askari inafanyaje? Mbona nasikia askari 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 inafanyaje? Mwanao nimempa askari ndani ya shule. Kufika huko sijui kafanyaje askari, kapotea. Saudi yeye kama yeye na miguu ya kampuni. Umepoteza basikeli? Baba. Hivi mtoto una akili kweli? Umepoteza basikeli. Tuenda vipi shule na baba? Mimi na baba basikeli. Basikeli umeibiwa vipi shule? Amekuibia mwalimu au amekuibia nani basikeli? Amekuibia. Kaka mmoja hivi aniibia basikeli baba. Hebu subiri hapa. Baba. Acha basikeli mimi. Huyo akumtafutia bakula na kumchapa. Sasa mkomate kwanza. Utaenda vipi baba? Subiri. Utaenda vipi? Shule ni bila basikeli. Nimekununulia basikeli mradi kusaidie shule. Leo unaniambia basikeli imepotea? Amenikuibia mkaka. Mkaka gani amekuibia? Wewe sasa leo dawa yako ni kuchapa. Huwezi kupoteza basikeli. Huwezi kupoteza basikeli mpumbavu wewe. Inuka. Mwanzame baba. Nikusamee. Kama nikukusamee utaenda vipi shule? Na shule ni mbali. Amiga nibia kwa nimeiba. Eh? Ah, basi kile katupa. Kesho atakuja kuchukua kitu kingine akatupa huko nje. Ni tena. Kelele. Wewe baba. Sasa wewe adhabu yako leo. Hutokula. Sawa. Hiyo ndio adhabu yako. Kumbavu mkubwa. Kichwa kama nungu vile. Kasema mwenye nyumba uli na mimi mpangaji napakisha. Mama wa kambo ni mama, lakini ananitesa sana. Shure nisiendi na rarama, kosa sikosa na nitukana. Punguza mateso, hii dunia ina mwisho. Punguza mateso, hii dunia ina mwisho. Mama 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 punguza mateso, hii dunia ina mwisho. Mama maji nisubiri. Ehe, shoga yangu, ninavyokuita namaanisha unisikie. Ningekusikia ningekuitikia, sikusikia. Kwani ugomvi? Aka. Ehe, vipi leo kumwagiza ile mtoto maji? Wewe unataka namwagize nani? Vijana wako wote wako wapi? Ukionekwa wako busy ndio maana kumwagiza yule. Lakini wewe si mwanafunzi? Haijalishi. Wewe unatakaje? Wewe dada. Yule mtoto mdogo inabidi aende shule akasome. Wewe mbona upo hivyo? Kwa nini upo hivyo Mswahili? Muache mtoto aende akasome yule. Au unajua kama mtoto anatakiwa akasome? Wewe umekuwa mwalimu wake, si ndio? Nakuuliza, wewe mwalimu wake? Nakuuliza, wewe umekuwa mwalimu wake? Eh? Hapana, mimi sio mwalimu wake, lakini mimi ni kama vile mzazi. Kwa hiyo nina haki na wajibu wa kufuatilia mtoto aende shule akasome. Wewe upoje? Nikuulize. Una kitoto cha yatima nyumbani kwako? Hapana. Una udugu naye yule? Hapana. Sasa, kama una udugu naye, huna kituo cha watoto yatima? Iweje ujishughulishe kwake? Wewe babake? Mamake? Nakuuliza wewe. Hata kama nisipokuwa mimi sio mama yake wala sio baba yake, sina undugu naye. Wewe shida yako maji au mtoto kutoka shule? Sasa sikiliza. Shida mimi pesa yangu naipata. Mengine ya kuhusu. Yaache kama yalivyo. Unachokitafuta utakipata. Kwa hiyo wewe ukaona mateso ya kupatia yatoshi, kwa ukaona ukaamua uende ukayatangaze, si ndio? Hapana mama, mimi sifanya hivyo. Wewe nilikufundisha nini? Ki mama, wewe nakwambia kila siku ukiongea na mimi koma kuniaita mimi mama yako. Si ndio? Rudi hapa. Rudisha ngondo zako hapa. Haya. Kwa hiyo unakaa huko mtaani unatangaza kwamba mimi na nakufanyisha kazi? Hapana mama, mimi sifanya hivyo. Sijafanya hivyo mama. Nakuuliza, ah, yule kayapataje kidampa yule? Eh? Nakuuliza,
mtoto umekuwa gumzo kwangu, nashindwa hata kubeba mimba kwa sababu yako. Sasa kilichobaki nitakupeleka kwa mama yako ili na mimi nibebe mimba babako. Umenisikia wewe? Lakini mama. Wewe! Kulia mama mimi sitaki katika maisha yako. Nitakwambia kila siku. Eshi mama, mimi nakakuta panya kama wewe. Hebu kwanza niangalie kuanzia juu mpaka chini. Hmm? Tunafanana? Na kwa tunafanana? Eh? Tunakuuliza tunafanana mimi naye? Eh? Bana. Afu nikiongea ukiongea na mimi, koma kujidhalilisha. Au mkumbuka mama yako kabulini. Nikupeleke kwenye kaburi lake. Ukalia vizuri. Fanya nini mama agini? Wewe. Koma kwanza mimi mama yako. Sio kwamba nataka mama. Eh? Mimi nakana mtu kama paka wewe. Hebu kwanza niangalie. Hmm? Sasa naona umeenda katua nje. Dogo. Lile lilikuwa trailer. Sasa picha kamili inafuata.